Sawa. Kevin, natumianga simu, situmiangi kamera, bado sijanunua. Hapa ni Kisii. Huku wamefunga barabara, hakuna magari zinaruhusiwa kupita, hata pikipiki. As you can see zinarudishwa the other side. Wanarudisha. Sasa tuone. Kamera utastream nayo. Beki tununulie maji, namba iko kwa bio. Kisii Kisii town.
wamefunga barabara, hakuna mtu anaruhusiwa kutoka na gari wala pikipiki. Ndio wamefungiwa hapa. Hakuna watu wanaruhusiwa kupita. Hapa ni Kisii Town. This is Kisii Town. Alex. Hapa ni Kisii Town. Unaona wamefunga barabara, hakuna gari zinaruhusiwa kupita. Wamefunga barabara.
Unabeba? Mimi kwa maandamano Kiasi. Ako live ba? Bola mama. Sawa, ni sawa. Iko sawa sasa, tuende bro. Wacha nipenduke ndio uende. Kwanza uone kama inafanya. Hapana, iko live, ilikuwa live. Haja nikufikiria madamu kwa nyuma. Wewe karibu simu zangu sipasuke zote.
unafunikia? Wala wanataka kufanya nini huko? Maorientation bana imekataa, inasema inaloa. Uko na stop. Haika vizuri. Unaanza huko. Nienda hapo hapo.
lazima uzinini eh. Hebu turudi huko kidogo.
wanataka kuchukua soda, wale wamewaprotect. Vijana wako njaa. Twende, wanakuja. Wewe. Ona, na umesimama. Hapa ni Kisii.
Akira shot ni poa. Hebu tupenduke hivyo mshike hiyo shot. Wanaita askari.
wafunge biashara, hakuna vile tutaandamana wao wakifungua. Wameambiwa tukirudi tupate wamefunga kila kitu. Sasa hapa mtu akijua atalaumu nani? Hakuna. Hebu ngoja usiende kwanza, kuna drama huko. Aya, that's now the best. This is the best now. Rudi mbio mbio. Wanawaambia wafunge. Yaani hata hawakuogopa kufungua biashara.
Hapa ni Kisii. Fanya haraka. Wanawauliza mbona wao wanafungua siku ya maandamano, wafunge wakaandamane. Ana magari huko venye zinatoroka. Wamesema turudi aje. Hapo kuna nini? Oh, wanawaambia wafunge. Wafunge. Wanawaambia wafunge biashara. Huyo mama ya kutoa haki ya Mungu, so aje ndio wao, usiende ngoja.
Hey, acha. Doctor, thank you. Huyu mama yeye alifungua hati. Hao wamama hata wao walikosea. Wanajua ni maandamano alafu wanafungua.
Mungu gai, hata wao wako serious. Wameona maandamano bado wamefungua, hawako serious na vijana wako njaa. Hawa mama wako na mchezo, yaani wanaona maandamano alafu wanafungua biashara na ni masoda. Tunaandamana. Ngoja. Huyu hata hajielewi. Kuna ule anaanza. Kuna wale vijana ndio wanawagai. Tuweze tuona wasema. Haki ya Mungu. Wameingia na ndani. Hao watu si watu wamepita hapa saa hii, wao wamefungua gai. Kama wamechukua flowers. Hata wao wamekosea. Lakini hata hawa ni jokers. Wanaona maandamano alafu wanafungua biashara. Haya, haki ya Mungu wataumiza. Haki wewe, sasa wataka kuniumiza? Hapana, wacha hiyo mchezo. Kumekuwa wengi sasa. Wana huko tumewaka. Tuende na mbele sasa. Chomoka tu na mbele, chomoka.
Wameenda na ile street huko chini. Tutomoke hiyo. Ui! Leo ni kimbi hapa ta. We, ulichini wasitupige mawe. Kimbi. Wanafungisha watu maduka. Guys. Jesus. We. Kumekuwa kubaya Kisii Town. Guys, Jesus Christ. Guys. Haki ya Mungu kweli. Aya, kofia zimeenda zote. Guys. Haki ya Mungu, kofia zake zote zimeenda. Haki ya Mungu, ona msako. Hebu simamisha hapa. Sasa utuoni gala. Aja, tuende wanarudi. Hey. Guys. Haki ya Mungu, woi mwadani. Jesus Christ. Akikopia ule mtezi nenda zote. Haki ya Mungu, kafunga. Haki ya Mungu, woi. Haki ya Mungu zimeenda zote, kofia zake zote. Wanafungisha watu maduka. Kuna mwanamke ni mrefu ameanza kuimba akifunga. Wewe unafunga utaikuwa. Haki ya Mungu ndio wamemwendea. Wao wamemwendea. Gai wamemwendea gai. Acha kupeleka haraka. Usipeleke nini haraka. Lakini wao wamekosea, wanafungua aje, wameona watu wakiandamana. Wanafungisha watu maduka. Wameteremka chini. Utaibiwa saa hii baba. Utaibiwa, fungisha. Haki ya Mungu sitaenda akiaga. Unaona ni kama tunamdanganya. Nipatie moja. Nipatie hii. Sawa. Kumekuwa kubaya. Ni kubaya. Wanafungisha watu. Yule jamaa anauza kofia zake zote zimeibwa. Wanauliza mbona watu wanafungua kazi, watu wakiandamana, wao wako special. Wanafungisha watu mashop. Wewe ataibiwa. Haki ya Mungu guys. Usipeleke haraka. Woi. Haki ya Mungu wasiwapasulie. Jesus, never kama quick match. Wamesema na wao. Wanaenda na ati woye.
akipata ametumwa. Lakini hata wenye kufungua biashara watu waombe wafunge. Gai. Askari wanatoroka, ona. Hey, hata askari wanaepa. Imefungwa. Naivas imefungwa. Imefunguliwa. Oye, Jesus Christ. Basi kuna askari huko nje, kuna askari, wacha tuone vile itakuwa. Wanaingia Naivas, wacha tuone vile itakuwa. Wamefunga. Walikuwa waingie Naivas. Wamefunga, wacha tuone vile wanaenda. Twende wanapanda. Twende. Aja Mungu, woi. Haki ya Mungu wako kakijana kameibiwa. Ona. Haki ya Mungu, woi. Lakini hata wao wako siri. Siku ya maandamano wanafungua aje? Twende. Ni kubaya guys. I hope hiyo mawe haitatupata. Wewe. Gai. Akiona you people. Wewe. Haki ya Mungu wa vijana. Unajua watu. Haki ameibiwa machozi. Aki oye amfanyi vizuri. Acha. Akiona ule ameibiwa nguo zote. Hamuna pa. Nani unaenda haraka. Unaenda haraka sana mpaka hata siwezi shika hizi. Aki huyu ameibiwa trouser zote. Trouser zote zimeenda. Woi. Aki ameibiwa nguo zote. Woi. Jesus Christ. Akiwoye, kai. Jesus Christ. Akiwoye wasimuibie. Aki ule wa huku juu ameibiwa zote. Akiona. Aki this is unfair. Aki visipoa. Gai. Aki visipoa. Sasa gai. Woi. Aki hawajafanya poa. Gai, aki wa viatu. Gai. Wa viatu sasa. Jesus Christ. Wafunge. Haki kuna huyu jamaa ameibiwa nguo zake zote. Nguo zake zote zimeenda. Ai. Nenda haraka. Kabisa hizi nini?
Haki ya Mungu, woi. Mbaka karomo manyete ba mweko ile bako ile. Hey. Matrio zake wamechukua zote. Mko shopping? Yai. Lakini uko na ngusa. Isile kumekuwa kubaya. I'm not supporting this. Ati wanaibia maslahi. Ati kuna jamaa wa manguo na kofia zimeenda zote. Duka mzima. Kwani ni kesho? Ati wanawaambia wao walisikia ni maandamano leo wakafungua shop. Mimi ni wao wako special. Ndio maana ati wanawafungisha. Hey. Mimi kama mimi Jacob nimekasirika sana. Nimekasirika sana mpaka nimekubali nia yangu. Mimi sasa nataka nifanye kila kitu. Lakini Ruto anaenda nyumbani. Anaenda nyumbani. Anaenda nyumbani. Anaenda nyumbani. Waambie wafunge. Anaenda nyumbani. Kibaya nenu. Jacob amekasirika. Ameamua kwenda kwao. Jacob amekasirika. Twende. Jacob. Hizi ni konge. Hapo nayo bike. Ona ule amewainulia. Wamekasirika, wanasema wengine wakiandamana nyinyi mnafungua biashara, meaning wao wameingia huko. Hivyo ndivyo wanasema, wao wako special wanafungua biashara. Alikuwa anasema aje ona vile ametoka ndio. Hii hata ni kijana mwingine ameniatia hapa. Aki wao usiseme wako sawa. Aki wameibiwa, mimi nimefeel. Nimesikia vibaya sana. Aki wamebeba zote. Ona mikate imeenda, mikate imeenda yote. Mikate imeenda. Hish. Mikate imeenda. Mikate. Enyewe maduka za wengine zimeumia sana. Na mtu amefungua hiyo kamera yangu pia itaenda. Wanaweza niibia by the way. Leo wanafungisha. Aki ule mzee akaibiwa huyu. Afadhali angefunga. Ambia huyu afunge hiyo duka itaenda saa hii. Mwambie afunge. Kataenda saa hii. Mwambie afunganishe haraka. Leo hawa ni wabaya. Wewe funga haraka. Aki ndio wale, si nimekuambia. Ndio hao wanamwendea, si nimekuambia.
wamemwendea. Jesus Christ. Haki wamemhurumia. Haki ya Mungu huyu mama. Haki ya Mungu. Guy, Jesus Christ. Haki zimeenda zote. Guy. Oh my God. Jesus Christ. Haki ona msichana wa wenyewe wanani. Oi, ona mtu amechukua gasi. Haki ya Mungu. Haki zimeenda zote. Tukayakale kasichana zimeenda zote. Oi. Haki ya Mungu. Oi. Haki hawa vijana wamechukua gasi. Haki ya Mungu. Right. Haki ya Mungu, vitu zimeenda zote. Haki yako kasichana nimekahurumia. Guys. Haki oye. Shit. Haki wenye wamefungua wafunge. Hey jamani. Lakini hata wao wamekosea. Wanajua kuna gari hapa hivi situgonge. Ule mama ataibiwa zote saa hii. Haki mwambie, hebu tuone tumwambie. Haki mwambie. Wewe, aye, kwa ile role vya spikaji. Unaenda saa hii zote, haki saidia huyu mama. Nani unacheka? Mtaibiwa saa hii zote. Watu wameporwa huko vibaya sana. Lakini mnafungua mbona watu wakiandamana na mnajua maandamano iko? Umenyamaza? Juu sasa kama maandamano iko, mnaelewa maandamano ni nini? Na mnasikia kelele mtu anaongojea. Sasa sisi bro, wewe nikuulize, nini kiona nitawafanya nini? Unajua shida ni wanauliza mlisikia kulikuwa na maandamano, mbona mnafungua kazi? Sio wa maduka wale wanafungua. Hebu tuende. Wameibiwa vibaya sana. Wengine wana assume hii hata sijui nani alinini. Chukua tu. Paka nafasi ichomoke. Unajua ni rahisi sana kushikwa. You know huyu ni rahisi sana kushikwa. Sasa shida. Kama huyu ni chakara. Huyu ni chakara. Huyu ni rahisi sana. Huyu amechukua gasi. Nikitaka ashikwe, atashikwa haraka sana. This is Kisii. Unaona mpaka msee amechukua gasi. Mtu amebeba gasi.
ati wanawapanish wao, wanaandamana wao, wanatafuta pesa. Kwani sisi hatujui kutafuta? Akasema aje, miwa nini? Miwa ikipotea aliweka hapa, mimi nimchungie. Si angeziwekea. Imeenda mbali. Leo ni kubaya guys. Wana complain like wao wana feel like wako very special. Wamefungwa biashara, wengine wakiandamana. Wanasema watu waliambiwa leo ni maandamano. Twende sasa. Udonjo. Leo tuna donjo. Enyewe watu wameporwa. Kuna demu nimehurumia kakioski kake kote kameenda. Victoria, sisi tuko kazi, lakini at least tunaandamana na wao. Tuko kazi, hatujakataa, lakini the fact remains tuko maandamano na wao. Any other question? Alikuwa na record. Alikuwa na record, that's why wamemfanya hivyo. Alikuwa na record, unajua wataki watu sawa, nimeelewa. Huyo mama alikuwa na nini? Alikuwa na record. Ya huku ni kubaya jamani. Huku hata wana master wale wana record. Ukirecord hivi wanakudonjo. Gadi ndio wanafunga. Yeah. Yes, how are you? What's that? Utakunywa? Aje sio mchezo jamani.
wanaingia na huko ndani. Haki ya Mungu, yani wanafanya ni msako. Hao watu wako serious. Jesus. Wewe watachukua hizo manguo, watachukua manguo, watawachukulia manguo saa hii. Weka haraka haraka venye wameenda, wamechukulia watu manguo sana. Haya, sasa hii wapi? Roundabout. Hebu hata niende. Watu wamechukuliwa manguo, huyu atachukuliwa vitu. Tuende nini juu? Tuende raunda. Hadi hao watachukuliwa. Tupaiseti na wapi? Tupaiseti na wapi? Pita na hapa. Aki hawa mama si wataibiwa. Aye, kora bunga tinge niko iberu more boniga. Boniga ila kwenda kile. Kora sieke ni ndongo iruvire. Mkaibiwa. Njao wataibiwa. Street zimefagilishwa zote. Watini. Hapo kuna watu kweli? Huko chini kuna askari ama nini hapo? Ni kama kuna askari. Sasa acha nikae. Nini hiyo wana nini? Hiyo si tiagazi. Hiyo hizi kwa tiagazi. Hizo ni matiagazi kweli? Kisii ni kunoma. Huko mbele kuko na maskari ama? Tamu. Hebu nishike. Hapa ni kujificha. Sorry.
Nishikie hivi baba. Nimeshikilia kitu hapa ndio unaona. Sasa huko ni kubaya, tuende side ya polisi ndio tunaweza kuwa safe. The other side kuja nikwambie kwa hiyo tuachificha. Hapa halima hapo mchungana kiasi soko Elisa. Songa kidogo. Askari wamelemewa. Askari wamelemewa. Askari wamelemewa. Tuficha, tuanze tuficha huko chini. Huko kwenye system huko kuja nikwambie. Kuja haraka haraka. Ndio. Tunachoka kutishwa na raba bure. Tunataka achana na yeye akisifanye. Wacha. Ni sawa bro, isha.
toka hapa wewe. Wewe ni mtoto, toka. Ni vita kati ya waandamanaji na malisasi sasa. Wapi na via Facebook? Gunza amekuwa haya kudina wananchi. Wacha. Gunza kwa side. Hawa ni gunza. Askari ni waine peke yao. Askari ni waine. Okay. So mmesikia guys, gunzi ndio wana attack the Ndio mawe. Na askari na mimi nachukua news. Na wewe ni mtu wa news. Nipita na. Umechapua? Guys. Yes, good. Hawa amekuwa haya. Tunakataa kabisa. We reject. risasi nipate. Wewe pia moyo wataka nienda kwa polisi kuja. Ya wanyii watu hamna ni. Haya ndio hiyo tia gas ndio hiyo. Saidi ya polisi nitagongwa mawe.
Crest. Hey, guys. Hey. Hawa ni wagani sasa? Ona, wanachapa mtu huko, wanachapa mtu huko, amefanya gai. Ona ule amechapwa. Jesus. Sijui mbona anakuja mwingine yuko swali na si askari na wapia anampiga. Hao watu wa rungu ni akina nani? Hani watu wako haya. Watu wa rungu. Abaishia baya. Abaisibalia. Daraja mkali. Daraja Watu wasimamishe mawe. Hao watu wale wanachapa wananchi ni akina nani? Kuna watu wanachapa. Wewe kuja hapa. Kuja hivi. Ndio wamekuja ndio. Yao. Mawe. Wacha utoroka. Zaba, uchunge wasikugonge. Kumbe ni wase wa boda wanachapa watu, imagine. Hao waseni wa boda yani. Wako na helmet ndio wanachapa watu. Akapatikana amekufa. Ni ya chama ndio raja. Amevaa helmet. Haizi kaa daraja. Wewe chunga risasi. Unaona? Haizi atiria risasi. Haizi atiria risasi ndio tumewaua. Risasi akiruza hivi. Akiruza sasa hapa ni kifa daraja. Tutakiwa mawe. So ni live bullets. Warudisha hapa si hivyo.
bwana. Ninyi mnabona na kamera mbele, mnataka nipigwe risasi. Kasi ya bua. Anaweza kushoot direct. Hiyo ni live direct. Gani hiyo? Hiyo ana shoot direct. Juu nini zimeisha? Tia zimeisha. Ameshuti msee. Unaona? Kuna msee anashuti. Nani tupeni hapa kidogo hivi. Hebu kidogo zimeisha. Chaka zimeisha. Hapo umeweza. Hawa watu warudi kwao. Ruto, rudi kwenu wewe. Tunaisha, tuende. Chunga mawe, unajua ukiku utaweka marusha mawe. Polisi pia wanarusha mawe. Wanarusha mawe. Polisi wanarusha mawe. Wakirusha tunawarudishia. Mtazamaji kuwatoka na kwana. Lazima aende, lazima ashuke.
anasema sitaripoti account. Proki hizo ghasia. Watu wa TikTok mko na ufala sana. Mbona mkomplain wakati askari wanamulikwa? Mbona mkomplain wakati Citizen ile iko live? Ni watu mko na ufala. Askari wamelemewa. Haiwezekani. Jamaa lazima aende nyumbani. Hatuwezi endelea kuvumilia. Na mtu ambaye ni mwizi anatudanganya. Sasa haiwezi. Hayo pesa yetu anaongeza bei ya kondomu kwa nini? Anatoa linda mama kwa nini? Anatoa linda mama kwa nini? Ambia tukorani sofa. Ni ranch break sofa. Mmelemea maskari? Tukorani break. Tutarudi masaa yake. Sasa acha kwanza tuone venye kuko. Venye kesho niko kwa saa hii. Tukishamaliza lunch break tena ndio turudi. Turudi after. Tukishamaliza hiyo lunch break sasa tuone turudi huko. Tukisharudi huko sasa tutakuwa tumeshiba. Na msikune mtele. Tunakuletea ugali. Wacha tuende kwanza lunch break. Alafu tunarudi. Hivyo tuende hata kwanza ya mwisho. Ya mwisho kwanza.
Askari wamelemewa wakaepa. Lakini nasikia hao vijana wengine wa helmet ni watu wa boda. Ni watu wanaongea malipotezi. Hii ni like bullets. Kurudi nyuma, hakuna kuretreat. Venye tu saba inakuja. Dar es Salaam. Utajua ujui. Ndio kazi wanafanya. Tupiga oya. Yao wamerudi. Wewe tuepe hapa, tukae hapa hivi. Tukae hapa. Polisi ndio hao. Ya tola resa hiyo. Haki ndio huyu atagonga leo. Watu si watatugonga nawe. Aje. Kwa mbaya. Twende. Kuja tutufiche hivi. Kuja tutufiche hapa chini. Tutufiche hapa. Twende sega ile. Tutanda aje. Hii maji ni safi. Tuchungulie hapa vile wanarusha. Tupita pasi na hapo hivyo. Nini? Hao watu wenye wako na mafimbo wamefandiwa na Saidi. Wamefandiwa na Saidi. Wamefandiwa na Saidi chanda. Saidi kisi sio kwake. Ni watu wa boda. Hao wanaume hawa wamefandiwa na Saidi. Sijui aliwatoa wapi. Warudi ama Saidi ame Kenya. Hao ni watu wa boda wamerudi. Habari ndio hiyo mnaipata.
Hello, mama lazima sasa. Hadi huko toka kwa ofisi. Wamesarenda. Lazima watatoka. Askari pia wanarusha mawe. Hiyo tear gas. What direction? Wewe wanakuja. Hebu kwa wapi? Twende. Yawa. Nini? Unataka station gani? Hiyo ndio nataka hiyo ni rekodi. Tani kamera on. Mr. Speaker sir, I am in. Mr. Speaker sir, I am in. Ruto must go. Kajiata must go. Unaogopa kwenda huko kwa barabara? Wacha tujaribu. Let's go and try. Wamelemea askari. Hizo ni malai. Piga. Mimi na ujuaji unaanza. Acha nikiame. Nimeenda wapi? Aye. Jesus. Nimejipata in between. Guys. Jesus.
maji wamepigwa na kianga. Wewe wasaidie maji. Shika maji, chukua. Wewe na kodeni wale maji wasione huko. Hey, Jesus Christ. Unaona nalia unaniuza station. Unaona kama mimi nimelia kale. Ruto lazima aende mtaani. Hey. Saidi askari ndio nimekuwa. Wewe huko ni kunoma, ni kubaya. Wewe nimeenda kukaa kwa polisi mawe bwana, hata tiaga simenipata huko. Hii watu hata mtabu amenitumia flower yawa. Wametokea saizi gani sasa? Hapa ni wapi wametokea vile wanatoroka hivi? Wenye wanataka kuwatch kujeni YouTube, bye. Wameua. Mwambia hapa hiki sisi ya mama bwana. Sisi ya mama ya Ruto. Whenever you are with us, you are very safe. Hebu niingia hapa nifinyia.
Kuna soda za wenyewe huko. Mingi simekuja soda mingi. Lazima amekuja mingi. Wala maskari ndio wanaharibu. Oh. Maskari wanaharibu soda pia wanaharibu. Tupatie baby, tulipe hiyo pesa ya China kila hiyo pesa hii. Uko ready every day tunalipa 10 more than 3 million. Tunalipa hiyo pesa. Ruto 732 fire. Hivi gani unajua? Ndio wanaongea. Toka hivi kidogo. Mama imekuja. Kitanda ameleta hao vijana wenye wao wana complain wako na helmet. Sasa ni mapikipiki. Ndio wameletwa. Hao watafikwa. Kwa pikipiki ni wanakomaa. Ruto anatutumia vibaya.
ndio mataka ile duka ile mahaka anga kanga kwa ndio sana ba koi huyo Sasa dia basi ulele ya kerja kan gitu Pak kiri barabara baru basi wana wako huko bwana yani hebu nimulike songa hivi kidogo nimulike Eta ni kira dia beli jarte koi. Ni je mama ko dua beli na. Aida. Ora asur ma dam. No to na ela iga na do muat ni ada pinyo je na ko chonjo. Huyu hapo. Wewe unatoka basi. Hapana, mawe itanipata. Nafikia mawe itajua nachukua nini. Hata Crispino ndio na mama ya mtaa. Alimetoka polisi. Kama sio na wao. Dia anarusha juu. Ona. Ui, kia basi ngapi? Kia isa. Unaona vile ananimulika, ameona namulika. Unaona vile anani point. Ameni point hapa hivi. Ndio ameona namulika. Amemulika. Nani toka hivi? Anaona nimemulika. Doule. Huyu ameona tunamulika. Ni risasi hiyo wallahi. Fukuza wao. Ile askari. Askari alikuwa anataka kushuti. Huyu askari sio ni kama alikuwa anataka kushuti. Alipata unajua tulikuwa nimemfocus. Ako wapi? Ruto unatukamba akili. Kale kijana ndio pale. Toka. Wewe atu. Aje. Ndio. Wewe rasta.
kwanza. Nataka kushoot, akaona nimemumulika. Yakanipoint hivi. Wamerudi penye walikuwa. Pole. Unaolia na shoot live bullet. Huyo kijana mwenye huyo olia. Tunamjua. Akiwa mtu. Tunamuua mchana hapa Kizia hizi. Tunaandamana na Mzumu sasa umsikia hadi nini? Hapo. Kama wameishiwa. Ile tangi wameishika. Ile tangi anakuwa na ng'ang'ania. Hii saa watu wako nayo. Watachoma ile tangi. Nimeshangaa wale bana analenga watu. Unaona vile anamlenga? Hivi. Kama wameishiwa. Nguvu zinaendelea kuisha. By 5 wataserenda. Lakini huyo Oria amefanya makosa. Angeshuti msee. Angeuliwa. Wazee wangechukua wasatra wasiomshike. Haki ya Mungu mimi nimeokoka. Hiyo advice ya Amepoint hivi. na hiyo kitu kitoka ni moja. Ni raba bure zimekufungia. Ni raba bure kwa mlango. Kutoka kitu wala. Kutoka nayo kitu. Lakini huyo Oria amefanya makosa. Kuna demo amemzumu, nimeambia mzumu akamzuma Akatupata kubaya. uzuri watu wanamjua, wakisi tunamjua na kana kunyonga pombe bado. Sasa watamfanya vibaya. Mwambie jamaa hivi. Bado tunampangia. Mgani? Huyo jamaa anajifanya muungwana huyo. Huyo umbwa Ruto huyo. Ajipange. Mwambie tunasoma bwana. Ukienda State House unaweza mshika. Unajua kuna wengine bado wameenda kwa nani huko juu? Kwa nani? Kosoro. Watu wanaenda Kosoro. Jamani, najua kisi watu wengi. Watu wengine wameenda hapo. Jamaa wamepanda huko Nyanjo. Mungu tunawatetea wapate maji ni chungu wanalipwa pesa kidogo kama 5K. Wanaweza pewa hata wapewa hata 20K wasiwashtua. Sasa wanafaa mahelmet kutumisha wananchi. Hivi kama tunaisha hata hakuna protection. Maji nayo chungu ni wajinga. Hao majamaa wa helmet wamevalia mahelmet. Wamelipwa atuwakilisha wasia. Sasa ndio watu wanaogopa. Nani aogopa?
Kwani mimi naiba? Atapiga risasi. Yaani mnatupiga marisasi. Wanatupiga hiyo ni live. Hiyo ni risasi. Hii inatumika. Kai, hebu kidogo ni zoom. hii itatoka. Naona hapo. Leta tuone. Hiyo ni Oria amerusha. Oria anatupiga risasi. Huyu Oria. Ni Oria bwana. Huyu ni Oria anatupiga risasi. Mama kutua. Oria anatupiga risasi. Guys, kuna Oria mwenye mliona ni kizoom, alikuwa amejificha pale, alikuwa anatumia live bullets. Oria. Mama ulinde. Sasa hiyo ameanza kurusha mao. Oria anatumia live bullets, Martin. YouTube. Mama ulinde hizi vitu zisikiwe mavu. Yes, hawezi wakanisi, wanafocus the other side. Oria anatupiga marisasi. Sasa nichukue. Oria anatupiga marisasi. Oria amepiga mtu risasi kwa kichwa. Omogaka. Anapiga risasi mtu. Hii imetoka, hii chakuba. Wanarusha marisasi. Hebu na nitianga tu. Marisasi. Marisasi. Wanaleta marisasi. Hebu waonyesha vizuri, nataka usimame. Marisasi, hii ni marisasi. Usimamisha hivi nimulike. Sasa unaongea ukinini. Rudisha nyuma kidogo. Marisasi. Wanatupiga marisasi. Wamepiga mtu kichwa risasi. Oria. Na ni Oria amepiga mtu risasi. Lakini huyo Oria ameniona nilikuwa na mzungu pale hivi mpaka akanipontea hivi. Niko na hiyo video. Alikuwa amechificha pale, alikuwa amefungulia na tutukani. Sijui. Tuliona yule jamaa alikuwa nyuma yenu. Alikuwa anarusha live. Yule askari alikuwa amechificha pale. Nimemzoom. Nimechukua akaniona anataka kushoot, akanipoint hivi. Huyo Oria alitoroka hivi hapo hapa hivi ni askari. Oria. Nayo ni kimzoom, nitakutumia. Bukan ule mnono.
Mwenye nilikuwa na yeye. Gani huyo? Oya. Yo, yako ni haraka. Yo madam, yako yuko kiki. Kuja tuambie Ruto kiki. Oya Ruto. Hii umetufanyia hivi sasa, si ndio? Madhe pika ugali na mbo chakula fiti. Alafu usiweke chumvi mingi. Tunakuja State House, upende usipende. Kaa mbaya. Ruto mimi ningekuwa mamako ningekufanyia kwa mapacha huko. Ningefanya abortion na tuzalie. Si mtu anirudisha. Ati guys, huyo Oria hajafanya poa. Anatumia live kure. Ameniona akatupoint. Oria amepiga mtu risasi. Oya, nipe moja. Ruto Anatupiga risasi. Ingine ndio hii. Anatupiga risasi. Anatupiga risasi. For those people wenye wakuona, nitapost hiyo video ya huyo Oria akiwa amejificha pale akitaka kushoot. Wewe Ruto, pika ugali, sisi tunakuja hapo. Na usiweke chumvi mingi. Hebu tumulike huko tuone vile kanaenda kaende. But it's unfair wanatumia live bullets jamani. Ruto, sisi tunakuja ugali hapo. Tunakuja kula sembe. Tukipiga tutaki. Yeah, I will post guys. Kidogo nitaipost. Samson, mimi mwenyewe nimemwona wakati alikuwa anataka. Wewe unasema hivyo, amepoint gun kwenye tulikuwa tumesimama. Samson, sisi tulijua kitu tuna report. I've seen him venye alikuwa anafanya. Samson, mimi ndio niko ground. Sisi tumeona venye alikuwa anafanya. Alikuwa amejificha somewhere. Tumemwona, usije ukasema we haven't seen. Sasa kwa sana. Huyu amepiwa na nini? Mawe. Amepiwa na marisasi bwana. Hii ya risasi inakaa hivi ama ni ya rubber bullet? Hii ndio itatoka, hii ni risasi. Gani? Mwenye alikuwa na complain, umeona hiyo ingine yenye haijatoka? Hebu tuambie wenye mnajua. I think mumeona hiyo yenye wameonyesha. Ni risasi ama haikuwa risasi? We Samson.
Jason, umeona hiyo yenye iko imetoka ni life bullet ama ni risasi? Hiyo nini kwa wapi ile yenye ulikuwa unaonyeshana yenye iko imetoka? Nataka uishike nimulike. Ishike yenye iko imetoka. Yenye ndio iko imetoka. Kidogo tu si nini. Isimamishe tu watu waione. Nataka kuna watu wana argue nataka ushike hiyo haijatoka peke yake. Ndio hii. Iko wapi? Ndio hii. Ishike tu vizuri. Simamisha hivyo tu yenye iko hivyo. So wenye mlikuwa mna complain tuambie hiyo ni risasi ama ni live bullet venye mmesema? Hii ni risasi. Hii ni risasi. Hii ni risasi ya ukweli. Hii ndio itatoka. Hii ni risasi. Hii ni risasi. Yenye imetoka ni hii. Kuna tofauti. Kuna tofauti. Kuna tofauti. Hii itatoka. Hii imetoka. Hii ndio imetoka. Hii itatoka. Iweko kwa matako ya ukweli. Matako ya Ruto. Matako ya Ruto. Mimi sijuangi hizi vitu. Si nimeona mkicomplain. Sasa hebu tuambie hiyo ni live. Hiyo ni risasi ama si risasi? Ndio turipoti kitu yenye tunajua. Hebu tuambie ni risasi ama si risasi? Ni risasi. Ni live bullet manze. Hiyo sasa mimi sijui, mimi si askari. Wazaini lazima tuingie. Wanatusaliti. Wanatusaliti bana. Hiyo ni live. Hiyo ni gani live? Wenye mlikuwa mnateta hebu tuambie hapo. Tuambie Ruto tosha, Ruto nini? Ruto mafi. Kwa matako yake. Ruto mafi. Ruto must go. Ruto must go. Wabia majambasi walimtembelea. Wenye nilisema ilikuwa live mkakataa, nasa mmeziona. Mtasema ni live ama ni raba? Wenye mlikuwa mnasema. Achana ni nyuma. Nipige harafu alio. Harafu ngoja ni. Utona mabi osoro nembe. Okore sukuru wai karasa hivi. Enyuma ya nada tena chengende sukuru. Mwambie Ruto must go. Aende kwa. Anangoja ni. Ruto na mabi aende mbele.
lazima ashuke, lazima ashuke. Hapa Kenya tunataka amani na tunataka rais mwenye anafanya yale maneno yenye alisema, lakini rais wetu mwenye akona kiburi, huyu jamaa Ruto, tafadhali tunakuomba tafadhali, sio kwa ubaya, hakuna mkataba ama hakuna nini, uishie goal, tukue na heshima Kenya, sio ndio tunakuomba. Uishie bwana Ruto, lazima tuambia. Hebu nikunywe maji huko. Sasa hapo nyuma. Huyo kikombe nikunywe maji. Huyo ako hapo nyuma. Hadi nitoke. Hapo fanya. Hakuna kitu. Hakuna. Pitia. Jana tumeingia kwa maji leo. Sijata hapo kwa chupa tukunywe. Mpatie chupa zote tukunywe. Ni safi. Kesho ni safi. Champs are not aware. Hey, sasa nimeshiba maji. Wacha tuendelee kazi. Hey. Wacha nisonge hivi. Kwani mawe inajua mtu wa miji ama risasi? Wacha mimi ndio wataongwa vizuri. Wewe ni mwanahabari. Wewe wacha. Ni mzuri hapa hivi. Utani ndio hapa.
nyumbani. Osoro ni nyuma. Osoro ni mafi, aende nyumbani. Ruto ni mafi. Ruto hatutishwi na hii. Tumechoka kutishwa na hizi. Kama ni hii tunang'ang'ana mpaka final. Lakini amani ni zetu ya amana. Tumeelewana. Sasa nasonga nyuma na wewe unanifuata. Ruto must go. Jamigori. Tunapima risasi. Hii Kenya gani tunapima risasi yote. Masasi hivi yote. Hatushtuliwi Ruto. Ukifika hapa msimame. Acheni kutoroka hapa. Hao wengine wanafanya mbaya sana. Hii ni vitu ya mama yao wanaharibu. Kwanza niwaambie kitu moja. Hata nguvu ya kutoa hatuna. Ruto, hata nguvu ya kutomba hatuna. Serikali inatutomba kila siku. Siku wa matako, siku wa mboro. Punguza. Angalia hapa. Punguza bei ya kuwa. Wamekuja makemisi za wenyewe. Moto. Hata ngiche. Wamekuja. Wewe, kuruza kitu. Tunapigana vita ya mkono. Shika hiyo kitu. Shika. Kuntu, tutorokea wapi? Tutorokea wapi?
kimbi kimbi. Leo ni kimbi kimbi. Waambie. Right now, sahi geti ya KTRH. Main gate ya kuingia hospitali hakuna kuingia kwa sababu waandamanaji wamewakisha moto kwa barabara ya RTC kwa sababu hapo wanarusha moto hata niko safe. Kwa sababu hapa anapia. We are not safe here. Okay. Guys, katika report ya general kama tutafanya wanaweza ingia hapa ndani. Wamelemewa ama bado? Hii ni nini? Nitia gazi. Ui. We. Next maandamano waunde Fanta mingi. Uko na dawa? Hebu nipatie, nimesikia sijui inawekwa aje. Inawekwa aje? Hivi. Enyewe Wakenya wameenda mbali. Wasitufuate hapa ndani. Tuchomoke. Baba utakimbia. Lakini wasikumbie. Twende aje Kuntu? Twende aje? Wote uoga bana. Haya. Pretend big
Tidala okadofu wende. Obiadia ndio yue weta koji. Kati jutabe wanyamio ngata. Tunachagua mtu yeyote si atie. Tunaweza kupea mtu yote na kijana mdogo tunaweza kuweka hapo kwa hiyo kitu. Enda kabisa. Hakuko huyo. Mtu anda kabisa. Anakuwa makarama sana. Anyalokori mimi ni mganga. Naweza kuambia wewe Ruto, utoboi raundi. Utoboi Ruto, utoboi raundi. Raundi Ruto utoboi. Raundi utoboi hata Mungu. Sawa, utoboi. Sisi tumekubali kifo, watu uwe. Kama sio wanajeshi wetu, watoto wetu ambao hata Masai wenyewe wamemlani. Wewe chakula isipoe. Chakula isipoe. Vijana usilale. Lale vijana. Mapambano. Bado mapambano. Sonjo. Gari tunakuja State House. Ruto Massimo. Jeshi ni ya Magutona. Kwani hao watu wametokea wapi tena? That's another group down there. Walienda lunch. Sasa wamekuwa wengi. Sasa watu washakuwa wengi. Another group is coming. Hao watawalemea. Hatujachoka kulia wewe. Tutalia mpaka uanguke sasa. Yama. Sasa hii grupu imekuwa mingi. Ndio tunakaa nini moja yao mate bado hajafunuliwa hii. Na tunakaa na ubaya. Wewe Ruto, forever. Ruto, freedom. Hata choo pia unataka kuanza kututax. Ruto, we need our freedom. Sasa kuna another group now coming. We smoke weed and we also smoke tear gas. We smoke tear gas, Ruto. Tupeka mzana. Sasa vijana ndio wamekuja wengi. Vijana sasa wamekuja wengi zaidi.
Wapi? Kuna entry yuko, tuenda tuangalie. Kwei. Na kusambaza mbwa kimbali. Serikali msema inatumia vitendo. Ruto mastigo wewe ni kuma. Mastigo. Ulipata. Utampata tu. Yaani wewe kuelewa kwako, nimesema kimbikimbi ni kisi kimbikimbi kukimbia. Ama yeye mnafikiria ni kimbikimbi? Guys, let's like the video guys. Guys, 63 people, appreciate by liking. Like the video guys. Fuck you Ruto. Fuck you. Thank you for those liking. Let's like the video. Appreciate me by liking guys. Sijaomba pesa jamani. Leo Kisii ni kimbikimbi. Wewe, oya. Hapa najimulika wakirusha mawe. Hey.
stima kidogo. Hiyo stima sitalipuka. Hey. Kabisa. Wachana CNN. Kwamba hataki. Wacha CNN ama NTV. Utafute mpaka huko BBC. Manina. Shuka kwamba leo. Kwamba live kweli. Wamereza kayo mwenye meru bwana. Ruto nataka mamako utarudi Sokwe mapema. Ruto must go. Ruto amekula pesa ya Tiaga. Ajidinge huko. Utakudiza sana. Hata pesa ya Tiaga zamekula. Acha huyo Ruto aende nyumbani na matako yake. Ruto must go. Hata bibi yako amekonda. Hii ni kama ni fresh. Hii ni haija expire, ni mpya. Alafu unajua mpya ni uchungu, inawasha mpaka macho. Yawa. Inachoma, si ndio? Hii Tiaga ni fresh. Auja sikinia? Mwanahabari ndio huyo amegongwa Tiaga yani. Manze mimi niligongwa mpaka Takugonga na hiyo chupa yako wewe. Stima hiyo nini haitashika stima? Hii sitashika stima. Ndio warushe na warushe tena. Tazama mpaka wanachoma 2 times, hakuna kitu wameharibu. Na hizi Tiaga za leo ni kali. Kisii town. Kuntu. Twende kutu. Twende side ya juu. Poa. Iko poa.
unitafute. Niko na hawa. Hata wakuje. Tukae wapi? Kwa kona. Ndio wanatoroka. Bana babako utakuja. Yani mambo hatutaki. Finish kumalo. Criminal. Wengi tunapiga mbodi. Wewe tumechoka na tear gas, tunataka bomu. Tunataka bomu. Mwambie tunataka bomu. You want our people to be with you for you to point them. We know what is wrong. Maneno ya kutuzumuliwa kila siku hatutaki bwana. Bado tutaharibu. Hiyo tunaendelea zaidi. Nitarusha ndio hii hata ijangolewa. Na nitarusha saa hii. Ni saa hii. Baadaye ni Roma, tunarudi. Ruto must go home. Hata Zairi kienda pia. Atenda leta hizo kuku zake hapa tupatie. Kwa sana. Ruto must go. Ruto aende nyumbani Sugoi. Relax. Wacha kuleta vitu zime expire. Wacha vitu ziko original. Zime expire hivi. Kama mbaya. 2020. Nyumbani must go. Ruto must go home. Ruto amemea kipiti amenitoroka kuhusu wewe. Pia gastoko. Kwani sasa uko na watu ite wapi? Na nikaanza. Na wasa ulisema TikTok wakuje YouTube. Nilitoka TikTok. Ilikuwa ni mbele tu gembo.
We do what we do best. Hata hakuna TV. Tumechoka. Tumechoka bana. Okay.
Maskari wamewezwa. Unajua watu wanafaa waingie kwa Zaini. Wanataka kuingia kwa Zaini. Wanataka kuingia kwa Zaini. Asi wangekuwa wamekuja. Sasa ni kwa Zaini. Wanaenda kwa Zaini. Wanataka kuingia kwa Zaini. The crowd wants to go to Zairi's home. Unajua watu wakienda hivi watawaweza wote. Wanataka kuingia kwa Zaini. Tumeogopa kuwafuata. Aiga nduri kutogwa kumbaka. Nduri kutogwa kubia. Ni denere kwa kuya kwa toko bamoleka. Yao. Mimi nilikuja Dasko. Hao watu kuna mahali wanaenda. Sasa kuna mahali wanaenda. Hao watu kuna mahali wanaenda. Ama wana retreat. Wana retreat. Wanaenda kuchokozana huko mbele. Lazima wanachokoza huko. Wanaenda kuandamana nayo. Ama upande wa message wanaenda kusoma. Na amesema siwezi delete na posti kwanza.
retreat, no surrender. Wamenyang'anya askari kofia. Wamenyang'anya askari kofia. So wacha tuwafuate tuone wanaenda aje. Aqui tiara sini fresh. Sawa. Ni wapi hiyo? Wewe usiulize ni wapi, wewe ongea. Nataka kuongea aje? Huyu jamaa apende asipende lazima tutamtoa. Hatupishi saa hii. Bana maisha yamekaa ni ngumu. Hatukuogopi. Hatukuogopi bana. Wewe Ruto must go. Unashuka na hiyo bill huko. Unashuka na bana. Hatupishi.
msalimie Cyprian sana. Msalimie. Sawa. Sasa hii kelele Yeye ni mababa ya huyu. Bwana unatusukuma kuna leo. ni nini hiyo? Adinywe. Ni nini hiyo? Gai, wamemtoa nguo, mbona? Gai, wamemtoa nguo, mbona? Mbona wanamtoa nguo? Lakini hata yeye anafaa aje hivyo kuja hapa. Niliapea sisi hapana. Anaonyesha nani hapa na mataroko. Mwanaume unapigwa chupa kutetea amani. We don't want wali. Utayeni manga yele. Utako wapi? Utadinywe. Lakini Odem naye amedress acha hivyo kuja kwa wanaume. Gai. Ana point nani? Mimi ndio nilimtuma afaa hivyo. Kama tolewa nguo. Kasim, huyo demu amefanya nini? Sijui. Ametolewa nguo. Imagine anaingia kwa wanaume akiwa amefaa vibaya. Ametolewa nguo, aenda akafaa vizuri. Amefaa vibaya. Ni nini amefanya? Kadem kametolewa nguo, alikuwa amefaa vibaya na anaonyesha wanaume matako. Wanaume ni gani? Wakawambia kuja hapa sasa utoe zote. Kametolewa nguo. Madam ukikuja kuandamana faini vizuri. Vijana si wa kujoki. Tia gas ime expire. Hapana. Wameenda kuchokozana maskari. I think wameenda kuita maskari wengine. Uni president gani huyo anapeana authority apige live? Uni president mgani anasema amri tupiwe live? Bana tupiwe live. Hakuna mwingine. Live. Nitakuwa nyeri. Nini? Nataka kutoka hapo.
ofisi aende. Thanks pia wewe pole, but I'm just wewe unanipatia pole. Nini nimehappen kwangu na nipatia pole? Wamekuja police station kuchokoza. Hata nene ninge police station nionyeshe. Wamekuja hapa Kisii Central nje. Tumeona, niliona, nilishika. Yangu. Unasema ulikuwa unakulanga ugali lakini siku hizi unakula mchele, unacheki. Hatutaki Ruto kabisa, Ruto aende nyumbani. We, huku ni kimbi jamani. Walikuja retreat, sasa tena wanarudi wengine. Yawa. Kushoka Dayo. Wameenda na huko chini, siwezi wafuata. Sasa turudi na huko chini, angalia wanatokelezea na wapi. Si kuna kasichana kalikuwa kamefaa vibaya, kametolewa nguo. Ati kanapanda juu ya gari, kana sheki nyashi. Vijana ni akina nani? Wamemwambia si unataka kutuonyesha, shuka hapa.
kuja hapa, wamemtoa manguo, amefaa vibaya baby, anafaa kale katights, kanaonyeshana kila kitu, kamechora nini matanye venye inakaa. Hey ladies, mkikuja maandamano try to mvange vizuri, unaweza jipata umefanywa kitu mbaya huku bure. Wameenda aje? Kwani wamerudi chini? Wameenda huku wakachokoza. Askari wamewaangalia tu. Hawakujibu. Hawa ni wakubwa zindo wakamshinda. Hawa, najua huku nimesikia zaidi wameaya watu. Nimeona wa polisi wametuara sasa, nimeshika shingo vibaya sana. Mzee wa askari? Hapana, wase wamekuwa wa marungu. Wamekushika? Siku mera sio na hapo tumefurika vibaya sana hapa. Wacha mulienda saidi yao? Tulienda saidi yao, sisi tulienda kuchukua bibi yao. Kutoka saidi yao. Sasa wakatukuza kutoka tulienda sisi. Unajua si maaskari ndio maana wanasikiza hivi. Askari waliwaambia mchunguze wao. Nimesikia msungusungu wamekuwa haya. Sasa hata mimi tulisimama. Sasa kafanya hii. Imezima. Hata mpeni. Na ni Chris. Huyu jamaa mwenye Jax Kinyo. Mwenye alikuwa kwa chumba tumesimama. Sawa. Hata sijui jina yake. Basi nikimwona nitamnini. Nitamwambia. Acha nienda huko chini. Sasa unakaa? Tuko rapi ya mwisho. Help me. Why? Why should I help you? For what? Corridor, no ya corta. No ya corta. Tuko rapi ya mwisho. Unakuja nini kuletea? Nakuja vitu mzito. Sasa nimechoka. Ni kamera yako? Tengo la grande perega.
Wala ko na kira konde guys. What is this guys? Na hiyo pia gas turuge sana nyama na hiyo. Nataka nisimame somewhere huko chini. Amenifananisha akanipiga katikati. Sasa tumboke bana. Hebu hata huko hizi guys mpaka kwa Twende. Twende tupitia guys pamoja. Twende basi tuwe wote kwa niko nini. Unajua wengine wamepita. Ikuwa ndiko kulia bwana. TV gani? Online. Twende huko katikati. Unajua kuna wasee wamearasi akina nani? Akina Chris. Mbona wakarasiwa? Si wale watu. Wewe pia ni mwanahabari? Huwa wanaonekana aje? Ndio hatari sasa. Ulirusha ya huko ile ama ilikuwa ya huo? Nimeona mtu mmoja akasikia uchungu na Hawezi kuuza wewe. haya bana wanatuaras. Ndio gai. Asa kata nani kwa para kitoko elisa. Kapigwa risasi. Leo Safi, tunakaa.
Amekuja kifuta teki huko chini wanani kunoa kurudisha kurudisha nakupenda
Sawa, hata nijaribu. Iko clear sasa? Sawa. Fighting so hard waingie kwa Zaire. Wanataka waingie kwa Zaire, ndio maana wanawasukuma, wamewalemea basi. Wamewalemea. Hey. Hata alikuacha. Hii hadi mzima. Ya, uko nayo? Mama ule kidogo tu. Angalia jina ndio hapo nyuma.
Big up the one. President Raila Amolo Odinga. Nataka Samuel. Sasa ni Babu Owino. Hatutaki Gen Z lazima irudi 2027. Babu Owino. President Makiwa. Wameteremka, wamewalemea ama? Kwa nini mmetisha kama moto chini? Kuna gate wamewakisha moto. Tutaenda aje? Thank you, Josh. Josh, thank you. Thank you so much. Life inagonga nini bundles. Ni rubber bullets. Alafu tuende basi. Tuende. Ndio yangu tunatia basi. Watu wamewakisha moto. Nani? Mechoka baya sana. Mbona msishikilia kundu? Si tunaenda kunini nyuma. Aye, gogora vangu tuaras. Alijipanga. Tunaweza siapelesha hapa wapi? Tuingie kati ya hosi, si ndio? Tuchomoka haraka haraka. Washafika kwa chanda. Tutachomoka hapo, wamefunga. Hakuna mahali tutaingia. Tutaingia wapi? Hapa ni wapi tutaingia? Ni wapi tutaingia?
Ruto must go. Oya. Wapi? Twende tukaweka ile nini? Kuja nikwambie. Kuja haraka, kuja. Acha tuingie. Pita. Tuingie hii street. Oya. Kuna askari huko. Kuja. Ui. Wewe nimezipata hili kitu. Poa. Nimezipata hapa katikati. Mimi mtu wa media. Rekodi. Sawa. Wacha nitoke, mimi ni mtu wa media. Nimejipata hapa hivi. Mimi mtu wa media. Ndio rekodi niko na rekodi yao. Sasa nyinyi ndio rekodi yao na nyinyi mnatuchunga. Jesus Christ. Hey.
venye nimechipata ini pituni maaskari na watu wa mawe. Mmesikia venye wameniaras. Hey. Mnakimbia nini? Yaani hizi ni siku kumaliza moja. Nini hey. Ruto matakwa yako. Wewe nimejipata kubaya bwana. Ruto baba. Hao watu wanaharas mpaka watu wa media. Simesikia venye wanatufanya. Ruto must go. Hey. Ruto matakwa yake. Ruto must go. Sawa. Ni wapi hiyo? Wewe usiulize ni wapi, wewe ongea. Nataka kuongea aje? Huyu jamaa apende asipende lazima tutamtoa. Hatupishi saa hii. Bana maisha yamekaa ni ngumu. Hatukuogopi bana. Wewe Ruto must go. Unashuka na hiyo bill huko. Unashuka na bana. Hatupishi. Citizen jamaa wao yarasiwa vibaya sana, alishikwa shingo wewe unataka kunigonga, jaribu.
Kuna mtu amegogwa. Hebu mimi karibu wanichape huko chini bwana. Hapana, ni hao watu wa Marunga, I think ni watu sijui wamekombolewa. Kuna wale wanapika bwana risasi. Aye, unajua uliniacha huko katikati. Mtu amekufa? Aye, kurukutu umeona mtu amekufa? Ukweli? Mtu hapa, ukweli? Mimi si hata karibu wamenipata wapi? Unaona ile nyumba hii between? Si wamenikujia mpaka huko. Askari ndio wamewaambia ni watu wa media tena na wao. Hao si askari. Si askari. Si askari juu gani amenikujia, askari ndio wakakuja wakamwambia tena huyu ni mtu wa media na makosa yote. Hao si askari. Hey. Babe girls, hata mimi siogopi kusema juu mimi nimetipata in between. Nyewe, this is not maandamano guys. Watu wa Marungu wako hapo mpaka si wanataka kutuchapa. Ati Cyprian ameshikwa. Hapana, walikuwa wananiarasi huko. I think watu wenye mlikuwa wa live mulisikia. They were Kai. Gari ndio hiyo. Ana vile inapiga rifasi. Ndio. Hawa watambui nini? Hawa hata watambui bwana. Hawa ndio hii siku yote wameungana. Haja. Tuende juu. Tuende juu kubwa. Nini? Super. Específico. Hey. Ay. Mwenye alikuwa na yako? Demo anajifanya kirere nikana yeye sasa ndiye anajua. Kasim amsave Kasim nilitipata hii between we wacha tu. Unajua nimeanza watu wangu wa TikTok yani nikitishiwa huko wamefikia nimeshikwa.
Unashuka? Nani huyo? Wewe sasa unatupiga nini? Wewe wacha ni nini tumenini? Ndio naongea na mimi ripoti. Kwani umemulikwa? Umemulikwa? Ile chuma si hapo. Ambao ukinipiga mawe, I will deal with you. Mimi badili na wewe personally. Respect me. Guys, I'm safe. Yeah, I'm okay. Tumeshtuka TikTok wanapika nduru. Hapa nao majamaa walikuwa wananiara guys. Hao wenye walikuwa wananiara si askari. Ni paid people wenye wanapigana na waandamanaji. So, askari walikuwa wanawaambia achana na huyu ni mtu wa media. But wao walikuwa zile za wanataka wanichape, waninyang'anye nini. But hawakuwa watu hao si maskari. Hao watu wenye walimulisikia wakiniara si hawako askari. Those are people wenye wamelipwa kuguard hii maandamano. Yes, I'm okay now. Hii si maandamano, to be honest, hii si maandamano. Hey. Woof. Hello. Tupande ama tuni? Niko hapo kwa roundabout. Hii maandamano iko personal jamani. Mmeona maandamano iko personal ni hii. Nilishikwa, no, hawakunishika, nilitificha kwa nyumba ingine ilikuwa hapo hoteli. So kuna hao watu wenye wako saidia maskari wenye nimesikia tu wamelipwa kuguard ndio walikuwa wananiaras. Walikuwa wanataka mwingine alikuwa anataka achomoke hivyo. Askari wakawaambia watu wa media wafai kuguzwa, ndio wakaniatanisha hapo sasa. Sasa ile time wenye walianza kurusha mawe ni wakati waliona hao watu wamenikujia. Vijana wakaanza kurusha mawe. Mimi nimesipata huko ili pitini hao watu bwana karibu na mimi wanichape. Nimewambia mtu wa Citizen pia alifinywa vibaya sana. Hao vijana wenye hawana nini si ndio? Hata mimi ndio wameniaras. Wenye wamefanya nini wenye wako na marungu hawana nini nguo za polisi. Wamearas watu vibaya. Mimi wamenipata off guard. Lakini askari nao walikuwa tu sawa nawaambia achana nao ni watu wa media. Hao ni goons bwana, hao si askari. Wanaogopa juu wataonekana. Juu wanajua media inaingia side nyingine. Wameonekana? Mimi hata imagine wamenikujia mpaka nashangaa ni mwanaume mgani anakujia mwanamke. Hey, lakini watu wamenibamba venye wameona wananikujia huko wamerusha mawe mpaka wakaniatanisha. Hebu tuone. Nice. Fadhali wapatikane hivi. Watu wanafaa wachukulia tu. Yeah, but these are paid goons. Askari wakiona media, in fact sisi mara mingi tunakaanga slide ya askari, but sahi hawataki tukao huko juu ya watu wenye wako na marungu. Watu washapiwa mapicha. Yao. Hapa ni kimbikimbi guys.
I don't know English. Huku ni wapi? Ni Kisii? Wasikuje warushe tia gasi hapa ndani. Nairobi. Wacha. Ya. Sini YouTube direct. YouTube hapana. Haisumbuangi na kwamba tu sawa. Sawa, takuonyesha. Lakini hawa watu leo wametukosea. Mara mingi tunajifichanga kwa polisi, unajua. Hisi maandamano, this is something personal. Juu sasa wanachapa watu aje. Songa sasa. 7,000 shillings. You have members of parliament and senators whose current salary is 725,000 will have their pay increased to 739,600 shillings monthly. Governors, their pay salaries has also been adjusted from 957,000 to 990,000. You have MCAs who are receiving what